sisi kama baraza kuu la wazee tumeweza kukutana na viongozi wetu wakuu kuanzia Vice President, tukakutana na Bwana Kalonzo na vile vile kukutana na Mdavadi na tunatarajia kukutana na Mheshimiwa Raila. Madhumuni yetu kubwa ni kuomba viongozi wetu wadumishe umoja na amani wa taifa, na wakati wa BBI tusikue na mgawanyiko, ila kila mtu maoni yake ishimike, kila mtu atoe maoni yake kwa njia ya amani. Na wakati huu ambapo COVID-19 inaenea kwa haraka, tumetoa mwito kwa viongozi wetu pia wasimamishe zile mkusanyiko au hadhara za kisiasa. Na nashukuru naibu wa rais vile vile amekubali hiyo mwito na amesema ataweza kusimamisha hizi hadhara za kisiasa. Kwa hivyo tunaomba wananchi wote, vijana, kina mama katika taifa waweze kuchangia hali ya kuwa na amani na utulivu wakati huu wa BBI. Kila mtu atoe maoni yake, kila mtu asome vizuri hiyo document na kusiwe na mgawanyiko, ili tuwe na hali ya utulivu katika nchi yetu. Sasa hii tuko na shida ya viuchumi, ugonjwa huu pia imeweza kuenea kuathiri uchumi wetu. Tusiwe pia tuongezee shida zaidi baada ya shida hizi ambazo tuko nazo. Tuweke amani, tufanye mambo yetu kwa njia ya amani. Tumekutana na Deputy Vice President Mheshimiwa Ruto huko katika ikulu yake ndogo. Tumekutana na Bwana Mudavadi na Kalonzo Musyoka, na tunatarajia tutakutana na Mheshimiwa Raila, na wote wametuitikia vizuri ya kwamba wataweza kudumisha hali ya uyano na amani, na wataweza kufuata nidhamu na taratibu ambazo nchi iko nayo. Na ninafurahi kwa sababu Mheshimiwa naibu wa rais ametangaza ya kwamba atasitisha hizi kampeni ambazo zimeanza mapema.